Unajua mimi niko tu hapa hapa. Niko tu nazisikizia hapa. Niko na ndio sisi hao tumeenda tumeenda kidogo nikasika tu vwa. Yaani mimi sikuamini. Yaani utakusema nyinyi nyote mliamini? Mimi sikuamini hata kidogo. Wewe madhe, utakusema pale ulikuwa hizo kura zikesabu kushtuka hata kidogo. Mimi nakwambia nilishtuka. Hii serikali. Mimi sioni. Sioni vizuri. Kwanza la kusikitisha ni kwamba pale sasa tulelekea ndio ngori iko. Nawaambia sasa wanataka kuchagua na wao kwa wao. Wewe ni watu wao ndio wanataka. Wewe hapa pale kwa serikali, wewe ndio usimamie hii, simamie hii. Yaani biashara mbaya sana siku hizi. Inaitwa siasa hiyo. Hata wewe kijana umekodeshwa ni siasa nimeona. Wewe. Nakuona. Mimi nakwambia wacha hivyo unasema siasa. Yaani shida iko hii. Hii nchi yani ni shida yani hata ijulikani. Hebu angalia hii gazeti. Hebu soma tu hapa. Ujione yani kila bahali ni shida. Ukifungua ukurasa hivi. Wewe utashinda hapo ukitochokesha na siasa. Kwani unadhani si hatujui kujisomea gazeti? Nini sasa? Nini? Sasa utashinda ukiongea mambo ya kura. Kura tulipiga kitambo. Sasa tena unaturudisha kwa mambo ya kale. Jamani. Vile wewe ni kijana mdogo, hakuna kitu kingine unaweza fanya yani kuliko kushinda siasa, siasa jioni asubuhi. Yaani kila saa ni siasa. Mimi najaribu kuambia siasa, muone vile yani nchi yetu inaendelea. Yaani naambia nchi inaendelea kuwa tu mbaya. Hali inaendelea tu kuzorota. How are we going to bring change with people like you? With people like you. Yeah, you just sit here and waste your time instead of finding something constructive to do. Unajua hawa, hawa ndio wale wanaenda kuungana vikundi vikundi. Kitu wanaongelelea ni siasa hizi saidia. Kuna wale bado tuliibiwa, sijui tulifanywa nini. Wengine bado wana celebrate, sijui tu walishinda nini nini. Kijana, sasa watu wanafaa kushikana walioshinda na walioshindwa. Waendeleze nchi kuendelea mbele. Si siasa za aina hii. Get over it and move on. Sasa juu unaongelelea hao viongozi ambao washachaguliwa. Wao wanafanya kazi yao na wanapata malipo. Wewe ukiwa hapo unakula kwake? Anakula kwa kifanda changu. Alafu sasa